kwa sababu ya nafasi yangu ya masaa, na mnajua kesho mimi nitakuwa Siaya, na mimi nataka niwashukuru watu wa Kisumu Dala. Nimefurahi sana kufika hapa, asanteni sana kwa kunikaribisha. Mimi vile tumekubaliana hapa, siasa ambayo tutacheza ni siasa ya kuunganisha Wakenya wote, na sisi wote tu, vile tumeongea hapa, tumeongea mambo ambayo yanatuhusu kama Wakenya, kama ni ya disability, kama ni ya food security, kama ni ya taxes, kama ni ya how to move the country forward. We've all talked as the people of Kenya because we are in one country, we have a common destiny, and our unity is going to determine how we move forward as a country. Asanteni sana watu wa Kisumu kwa kuja katika hii town hall. Na nimefurahi sana to answer your questions directly. Kama sija kujibu na ujaritika sana, I will have another opportunity. You can again give me another chance to answer your questions. Otherwise, asanteni sana. Nyasaye kwedu. Mungu wabariki sana. Thank you very much. Ladies and gentlemen, can we stand up and give His Excellency a round of a hearty, warm clap? Thank you. Thank you.